hivi wanakula nini hao? Ni majani. Ah, kwa hiyo si unatoka na kula. Eh. Pazo pamepoa. Pamepoa. Na ana uwezo mkubwa wa kuona. Eh. Mchana anapumzika. Cara, já tô querendo acabar a Hawiki, viu? É. Most we can be the wiki. Uy, anaweza kali, mwaneza life expand yao ni miaka mingapi? Can Hippo say salty water? Yeah, it's less water. It's less salt. Prefer salt water. Less salt. Yeah. But it's less.